fulani ulikuwa umealika wakati fulani, unahitaji upate position fulani, ulikuwa unaangalia hiyo nafasi mbele yako. Unajua kwamba napele kitu unachoongea, yeah. Yeah. Umekuwa una mashaka kuhusu kama itakuwa au vipi, lakini kuko na vikwazo. Hapa sijazungumza kuhusu vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni maisha yako binafsi, na hivi vilio ambavyo nasikia vilio fulani, nasikia vilio fulani kila usiku. Naona kuna kovu kubwa. In fact sio kovu ni ishara ya kupona. Kidonda kina moyoni mwako kikubwa. Wananionyesha ya kwamba anakufungua hivi sasa, na wakati mwingine ndoto za ajabu zinakuja kwako. Angalia, Mungu ananiambia kuanzia dakika hii anaponya kidonda hiki, na anakuandalia muujiza mpya nitakapogusa huu mkono. Muujiza mpya unakuja kwako kwa njia ya ajabu. Touch, oh Jesus, thank you, Jesus. Mungu amemfungua amempa na yeye muujiza wake. Mateso ambayo anayapitia ya kulia kila mara kidonda ambacho kimekaa moyoni kwa muda wastani wa muda wa mwaka mmoja na miezi kama sita sasa. Hizi habari ninazoongea namna hii ni kama yeye ambavyo angeweza kunielezea mimi. Mimi sasa roho wa Mungu ananipa faa. Huu ni ufalme wa Mungu. Kwa unaamka, kuna mtu unaishi naye bado. Nasikana ni mdogo wako wa kike ambaye naye pia anapitia maswali fulani. Alianza kwa experience vitu vingi kubwa vikuu. Nenda kamshike mkono uje naye. Ehe. Yesu Kristo ni mwema. Umemleta. Ndiye huyu. Bwana. Yesu Kristo ananiambia kwamba amekupa neema yake sasa, ungali mapema kabla ya wakati mbaya. Kuna wakati dada yako ana wish usije ukapita mapito aliyopita, na wakati anatulia unamhurumia. Asingekuwa na tatizo kubwa la fedha, lakini tatizo kubwa ni mapito anayopita. Neema ya Mungu imekufunika wewe pia sasa, katika jina la Yesu Kristo ninatamka upako ushuke kwenye mkono wako pia. Hallelujah.